Twende. Shika huko kwa nguvu wewe. Wewe huko ngazi ya kwanza hii. Twende kwa nguvu shika kwenye ngazi ya kwanza. Ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili. Twende. Ngazi ya pili. Ngazi ya nne. Weka chini. Weka chini. This is a piano coming down here at the Nanofilter hotel here. Things are changing, things are improving. We are on fire. It's a beautiful day, the 27th of September 2023. Here we go. Why not? Nyinyi ndio mnafaa kusukuma kidogo. Sukuma. Piano coming down. Yeah. Hapa huwezi nyanyua. Nani yako iko kwenye? Twende. Nani? Nyanyueni juu. Wewe na mimi Masai yule. Wewe mguu. Haya hapo. Nani? Hapo inaenda. Hapo ilinue kwanza. Hapo. Turejeni majuu. Peleka huko. Wapi? Ibane huko asikiliwe. Hivi. Na huko nyanyueni. Hapa bado pale. Mpaka irudi. Leta kaeka. Leta juu. Sisi kuona kwa sababu ngoja kwanza. Hapo uongo. Rega ni sasa kushie kwake. Kanisheni juu. Twende. Nyanyua juu. Kabisa. Ngoja gede ijafika huko. Twende. Hapo chini kwenu. Ngoja kwanza kwenu. Hapo Yesu za nguvu yenu ulizuia kwa mdogo dola. Oya upe na vuta. Hapo una sehemu. Yaani vizuri hapo. Hapo mabidi wewe uko peke yako hapo. Unazuia usiwaze ndogo. Wazunguka. Wewe uko tangu kubwa. Wewe ishuke kwenye ngazi ya kwanza. Inaenda kwenye ngazi ya kwanza. Fresh moja. Uko na nani? Shika. Twende basi wazee. Shika hapo moja mbili tatu. Idea yangu ya kunyenyea hivi. Ongeza nguvu hapa chini ngoja. Hapo vipi? Haya, tunafanyaje? Ishusheni ikae hapo chini kabisa. Hapo. Wewe kuleni pose kwanza. Wewe. Ishaisha mwanangu zeni. Almost done, man. Utaja. Toa uzoefu wako kidogo kuhusu kuhamisha piano. Hii mara ya pili. Kwa inatakiwa winchi yenye tani 15. Sasa tunafika mwisho sasa. At least tumefurahi. Chenye mwanzo akiwezi kwa na. Ya, kinaisha hivi. Inaisha. Ya. Tumemaliza. Twende.
Vijana vipi? Vijana vipi? Hili somo linatufundisha umoja ni nguvu, sio? Ngoja kwanza. Huu ni ubao huu. Tengeneza piano. Hatari sana. Haya, twendeni adoado. Lindeni vidole wanangu. Twende nyie. Shusha mdogo mdogo hiyo ngazi hapo. Shusha mdogo mdogo kwenye hiyo ngazi hapo. We are at Nanofilter Hotel here in Arusha, Tanzania. Here. Forward we move. Haya, twende nyingine. Yamalizo. Bado mbili mzee. Haya, twende. Twende ya mwisho. Ngoja nikae kwenye. Haya, twende. Twende ya mwisho hiyo. Twende. Bado moja. Malize kabisa. Twende. Maliza. Sogeza mbele sasa tunyoshe. Oya wewe, acheni utani. Ngoja. Leteni huku mbele kwanza. Kwani na matairi kasogea. Tena. Hapo sina matairi. Haya, inakuja. Twende. Wewe nani? Uko peke yako? Wewe laita vipi? Tupige hata wimbo mmoja kwanza. Okay, pigeni wimbo. Haya vijana wewe. Haya piga. Haya pigeni wimbo wenu. Ima. Washa moto. Yeah. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake, kombolewa na damu Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na damu Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Amen. Wonderful day, the 27th of September 2023. Fire! Yeah, hongereni sana.